ujumbe kwa dada zetu Junior Stars, manake tumekuwa tukisema sana kwamba tangu hapo kama ipo timu itatupeleka kombe la dunia ni kina dada. Mm-hmm. Na Junior Stars wasiozidi miaka 17 gumoja Jamhuri ya Dominica. Mimi nakwambia kwamba kauleni, kama kuna timu ambayo tunasema kwamba iko serious na timu ambayo inajituma, inajitahidi na inasema kwamba angalau italetea taifa la Kenya fahari kubwa, ni wanadada wasiozidi umri wa miaka 17. Kwa hivyo wale ambao wameenda Malawi, sidhani kama pia naona kwamba kuna mzaa mali, kuna mali watu walitepetea, lakini Junior Stars ambao wamedhihirisha kwamba wana uwezo baada ya kumkwangura mwana Burundi mabao 3-3, ni maana kwamba sasa hivi kuelekea Dominican Republic tunakwenda, na ina maana kwamba ni timu ya kwanza katika historia ya Kenya ya kinadada kufuzu kombe la dunia, na ni aibu kubwa kwa soka ambalo tumeweza kuilishabikia kwa muda mrefu. Angalau unajua wanadada mara kwa mara watu watupati ile attention kama tunapewa, tumetepetea by the way, tunalegeza kamba, lakini sasa hivi wao wamesema kwamba japo wamekuwa mkitusideline kando, ndio wamekuwa kwamba sisi tuna uwezo na tunakwenda katika makala ya kombe la dunia kule Dominica. Haya, tukirejea msikilizaji, tutakuwa tunapokea simu kuhusiana na hilo.